Honest Ululu pale Mbeya City, contract yake na Wagonga Nyundo imemalizika na kwa sasa ni mchezaji huru, ijapokuwa mazungumzo bado hajafanyika, ila ni mchezaji huru. Honest, hata kama ningekuwa mimi, ningekuwa miongoni mwa watu ambao ningezungumza kwamba of course the good guy, lakini football tunahitaji consistency. Kwa wataalamu wa mpira ama wakufunzi ama walimu wanajua, ili kuwa bora zaidi kwenye jambo unalolifanya, we need have consistency. Tunataka uwe na muendelezo wa mara kwa mara, na consistency huwezi kuifanya kama upati nafasi, na nafasi huwezi kuipata kama hauko bora, na huwezi ukawa bora kama hauna nidhamu. Na kama hauna nidhamu, hususan kwenye eneo la kazi, unajua unaweza kuwa na nidhamu nzuri, lakini discipline ya kazi unayoifanya, ya kutambua kwamba thamani ya kazi unayoifanya, you must be valued according to the work, inatengeza mazingira makubwa ya wewe kukufanya kuonekana ni mchezaji wa namna ipi. Ukienda kwenye kikosi cha Mbeya City ukauliza watu, msimu umemalizika na timu imebaki, angalia hata even playoff, wachezaji waliohusika zaidi kucheza ni wakina nani? Unaweza ukagundua kwamba huyu si aina mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi ya mara kwa mara. Kwangu mimi namweka kwenye ranks ya baadhi ya wachezaji kama kina Peter Samson, Mwarianzi, ambao kidogo amekuja kwenye kikosi cha Mbeya City wa kupata nafasi. Ulikuwa unaona wakina Mwani, unamuona Eliudi Ambokile, unakwenda kumuona Rifati Hamisi. Hawa ndio wachezaji watatu ambao walikuwa ni kama sio disconnector, ambao walikuwa ni kama coordination, wameconnect eneo la front line la timu ya Mbeya City kwa ajili ya kutafuta magoli. Ulikuwa unaona kama sio Eliudi Ambokile, Willy pamoja na Rifati wanapambana sana ili timu ipate matokeo. Alafu ukija hapa katikati sasa unamkuta Dirunga na wasogelea kama mtu wa kuwapelekea mpira. Wakina Hija wanakuwekwa hapa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri, pamoja na kijana aliyezaliwa pale Mlandizi amefanya vizuri sana kwenye soka la vijana, Naushad ambaye yuko Mbeya, ambaye mara kadhaa ulikuwa unaweza ukamuona pale pamoja na Kinabua. So mchezaji ambaye hapati nafasi, unapopewa taarifa kwamba ameachwa, means anaachwa kwa sababu hana advantage kwenye taasisi. Taasisi huwa hailei watu, taasisi inakaa kwa sababu inataka faida uweze kuzalisha. Na ndio maana kokote kule ukienda baada ya kufikisha miaka 60, taasisi inakwambia bana, hatukuhitaji tena kastaafu, kwa sababu huwezi kuwa na jipya tena unless otherwise uwe serikalini ambako mambo mengine yanaweza yakaendelea. So kwenye eneo hili kwa huyu mchezaji nilikuwa najaribu kufuatilia sana kwamba ana namba zipi. Nikaanza kuangalia goal involvement. Amehusika kwenye magoli mangapi ya Mbeya City msimu uliopita? Lakini pia amehusika kwa kiwango gani? Tunazungumza zile mchezaji anacheza lakini ana anticipate vipi ndani ya penalty box. Kuna ile play ya mchezaji amecheza mara ngapi amelifikia box. Lakini ukiachapo unamuona ni mchezaji ambaye kwenye sabu ameapia mara ngapi kwenye kikosi cha Mbeya City kwa watu ambao walikuwa wanakaa sabu kwa ajili ya kuja kuingia kipindi cha pili. Unamuona kabisa mara kadhaa alikuwa hawezi kupata nafasi ya mara kwa mara. Na bahati mbaya ama nzuri, mwalimu aliyemleta Mbeya City, aliyekuja kumalizia kikosi ama aliyekuja kuwafanya wasalie, mwalimu Mayanga, tunamzungumza Salum, ni anawajua wachezaji wengi zaidi waliokuwa pale kwa sababu alihusika kuitengeneza timu. Ndio maana shaka Ululu hajaletwa na Mayanga. Yes, ndio maana alipofika Mayanga alianza kutumia wachezaji wale ambao tayari walio wengi ameshawahi kuwasajili na anawajua, na of course wamemfanyia kazi yake. Sasa pengine huoni kwamba Ululu, Honest na Mayanga huenda ni vitu viwili tofauti? Na ni vitu viwili ambavyo kuna uwezekano mkubwa. Ni si kwamba kuna uwezekano mkubwa. Na kwa nini vitu viwili tofauti? Kwa nini inakuwa tofauti? Kwa sababu ukiona mchezaji, yani ukiona mwalimu anakubali mchezaji fulani aachwe, maana tactically he not sweet. Huyo mchezaji hawezi kuingia kwenye mfumo tactically kiufundi. Hajakubali kama aachwe, ni mchezaji huru. Yes, lakini cha pili mwalimu anamtazama huyu mchezaji ana X factor, anaweza akisaidia timu, kwa sababu baada tu ya mfano Mbeya City wamesalia kwenye ligi kuu, baada tu ya kusalia mwalimu anaandika report for the season. Yani huu season, msimu mzima, hata kama hakuanza na timu, kwamba timu imeprogress kwa kiwango gani, ina percentage zipi ambazo imeendelea, na sasa kama kuna maboresho, je, waanzie eneo la goalkeeping,
kama kuna maboresho anzie kwenye eneo la defender. Mwalimu ana recommend kwenye coaching report ambayo inakwenda kwenye secretariat ya timu, kwa sababu Mbeya City wana kamati ambayo inasimamia timu, CEO yupo, anakwenda kuisoma kwamba mwalimu amependekeza 1 2 3. Sasa kama mwalimu tu hawezi kukurecommend, kwa sababu mwalimu akikurecommend maana yake lazima table of discussion wakewa kujadili kwamba unatakiwa kuongezewa mkataba na uweze kusalia. Huenda mwalimu Mayanga ameona mbinu zake na aina ya wachezaji anaotaka kuwatumia msimu ujao ili Mbeya City wasistruggle kama alivyo struggle msimu huu. Ana watu wake. Na of course kwenye mpira tunazungumza kwa mchezaji. Everywhere, every place is home. Ndio, kwako unasemaje kwa uchache sana? Of course.